muntu banangi. Aba wanu bala zewa. Nani? Kabite. Nicho kula chibaitachi, okwe kweka, eh? Kwe kweka. Uli nani? Okulechi. Sibi nda kugula. Wakito kugula wa. Ene nyumba yu. Tibiwete bitia. Biwete bitia obuzaji. Omasa kwa msango we kweka. Umpitachi. Nega tika bijanzi kankubuli. Toi sika yi kubanja.
Mbango ugeze kukoli isi mewa kakasa, mtize sina che inakoze. Kato singo, osuka kucho kuba. Ah, mbagambi, mbagambi nchwe inache wakoze. Kuwa kati yo polisi wemvude, yo nchuge na fena mbrayo na umuwadi. Biru ye duwa, ilo bagala jisasura. Bagalo mdengo jisasura, biru choka lubi ye bintu. Luachi njisasura, naluanyeko. Naluanyi. Njisasuro mkazo mkulu na habana. Omwana wa siba lumi sebi buno bana baba neiba nensasura. Nawe? Bino bisada. Onjisura te chikumu chiringa luji. Chikumu nyo. Nzomwana simanyi ya fana nina. Nato saze uji. Haugenda kusasura? Aichi. Ela ndo zati ya mani ya genda kujiao. Hata achimati mba kande ya genda kujiao. Mbamele sente, bubato zili naba kutuwari. Simanya wa zina hii. Achandaba kujiao. Tandaba kujiao. Sa nubi yoke na kola kuchinu. Omurade wa mjenjabe ni mtuwa la vili mwasambu. Umudwari yote. Edwari yote kumwari. Hospital private. Uwe kala teke zaache. Tiki, agobwele agebe. Hali muli ya mudwa ya ili nomo klinik. Kikuluwa chatawa watu batu sasuri. Chiwa kuzi chichisana habili musamvu. Ata kuwe chokolise gaseko, ntino, wao, aino kujanja, bivwani wabavu de mudwa ili upaka lwa suka. Nikata watu wangole de mdala madala kesi. Nitu sasuri na mdala lu. Kuma kata usia chene sasuri. Madala kesi wangu sasuri wa matia. Ata afude mpoza, muko mye umu mte usi. Oh. Kale. Kwa sana zanyidi zoso ugende kusizirina. Na tati zinabwa. Butichimaze yo chibara. Chibu ila mituwa lonsambu. Kati njaga lo sasuri na manji go. Kuboli na manji. Tata wana. Nzitabu soka tuwa nina maiti ya webe. Kwa wewe menya. Tojia kusasuri. Nsambu yana kuzijawa. Chibra chingu koi. Polisi wakabia duwa. Chia mani ya jiao ni polisi. Anja na yu. Basange ngomazo konsumentuwa. Sikina kuwa kalubilisa. Nda wano kundi usibendoji. Ndolo chingu sibendi. Mwuzi ndi wa polisi. Mwuzi wa yamba polisi. Sama na kujia amba. Singa pika ndi wa kujia amba nani kututeluri. Nata kishengano ni kujia. Kabitu. Kwa hini kanyo. Mfude mama. Kabitu. Kwa numuna itau. Mwini ba ni gani ndile kaganyapu. Bagambi. Kabitu.